itabidi usimame hapo naji mwao watangulie. Haya. Alhamdulillah. Sasa utaenda pole pole sana unajua. Au safari bwana. Hala. Haya bwana. Bwana kupanga wao tufuate. Na kwambia Shemit Said utapata hiyo Oman. Na nani atakupa? Sasa ndio. Alhamdulillah. Oman sasa ndio falme sehemu nyingine. Ah sasa si ndio? Lazima tupate sehemu nyingine. Hala. Kule kule ya kwao wale. Kule ndio mabalozi sisi. Inshallah. Alhamdulillah. Angekuja na Mansour ingependeza zaidi wote pamoja yani. Ndio. Mteremkoni tu kule. Kona ile. Kona ile ya kwanza basi. Alifika eti pale wakati tunaondoka yani ndio alifika. Afna siku hizi anafukia mashimo sawa sawa. Yaani Kiswahili ina maana anaenda mbio yani haoni shimo. Yaani shimo inakuwa flat. Ah inakuwa flat pale. Wewe unaona shimo yeye anaona. Uliona eh? Kabadilika bwana, zamani alikuwa hamna moga kama yeye mashallah. Siku hizi ka oho. Sasa anasema kona zote anazijua. Ila shimo ndio amehazioni. Hapa akwambia corrugation kwa hiyo.